wewe mwenyewe utasaini kwa baba au utasaini kwenye kijana? Kitu ya kwanza, silly vibes. Silly. Sitakula hizo vibes tamu. Sitavaa hizo vibes tamu. Sitaishi kwa hizo vibes tamu. Unaelewa? Mbabas. Babas. Mm. Unaenda naye? Eh. Siakwambia silly vibes. Sinywi, sivai, silali. Babas. Babas. Mm. Nimesema tena. Heri nililia paradiso kuliko jehanamu. Hey, pesa ni important more than sex. Umesikia bana. Anasaidi upande wa pesa. Kuko sawa uko itishi. Yo yo yo, ni KMG TV bana. Leo niko kwenye street, niko maeneo ya Meru bana. Watu wangu wanashangaa bona leo sio comedy bana. Leo nakuja kupiga interview. Vijana tumekuwa single kwa muda mrefu bana. Wababa wameamua kuchukua watoto wa kike bana. Leo nimepatana na beautiful lady bana, nipige naye story kinomanoma, watuambie mbona wakaamua kwenda sendi ya wababa. Au tupige naye story kindomo kinoma bana, watuambie. Watu wanasema mapenzi sumu. Binti kuja usalimie watu wenye kamera au sio? Ukwaje, uko vipi? Niko poa. Uko salama eh? Kabisa. Uko ndani ya KMG TV bana, tupige nao story? Ndani kabisa. Haya basi, waambie majina, wakutambue majina. Majina naitwa Karo Kawera. Unatoka upande wa Meru. Upande wa Meru eh? Yo bana, watu wanasema mapenzi ni sumu. Wewe unakubaliana na watu wanasema mapenzi ni sumu huku mitaani au sio? Nimekataa. Umekataa eh? Mapenzi si sumu, mapenzi matamu. Yapo. Matamu sana. Yapo eh? Uh-huh. Na wana, ambao wanaosema mapenzi ni sumu utasema vipi? Wameaonja, wakajua ni matamu. Sasa yakigeuka kidogo sumu. Ndio wanajua ni sumu. Mm. Kumbe ni matamu yakianza. Ah, vipi unasikia mshikaji? Mapenzi yakianza ni tamu, lakini yakisoea basi yanakuwa chumvi au sio? Yanakuwa pilipili aonjeki. Lakini nyinyi watoto wa kike bana, mmekuwa mmetupeleka mbio kwenye mitaa bana. Mmekuwa mkibishana wa baba vitu, tukiwa date siku mbili mnataka mabiza, mnataka magari. Mimi mwenyewe sina gari. Mbona mmeamua kuwa hivyo? Nikuulize, unachukia starehe? Hamna mtu anachukia starehe, lakini starehe ni baadaye zinakuja baadaye bana, mnatupeleka mbio sana mpaka unakuwa atupumui bana. Mbona mkaamua kutupeleka hivyo bana? Tutapenda starehe. Mnapenda starehe? Kabisa. Na mbona bana mwana siku hizi bana unapata kijana jani pale kukusimamisha, anataka kukuapproach bana, utaki hata kusikiza hata mistari yake. Umeanza kudharau vijana sana. Mbona mkaanza kudharau vijana? Inalingana. Inalingana. Wewe ni kijana. Sasa tuanzie hivi. Wewe ni kijana, unanitaka. Nikikuangalia hivi mwenyewe huna mbele, huna nyuma, yani unjielewi tu. Sasa tutaenda wapi? Sina mbele wala sina nyuma. Huna mbele, huna nyuma. Okay, uko na mbele, uko na nyuma, lakini huna. Anasema kwa kwamba uko na mbele na uko na nyuma, lakini hujui uende hapo au sio? Sasa wababa ndio wanajua anaenda hapo ama vipi? Wamejipanga, tuseme wamejipanga. Unajua kuna mwenye atukia maisha poa. Na ni heri nililia paradiso badala nililia wapi? Hell. Unaelewa? Na kwote nitalia. Unajua machozi ni machozi tu. Machozi. Lakini machozi. Kuna tofauti ya paradiso na kusimu. Sasa heri nililia wapi? Paradiso. Ah, nafikiria vijana mnasikia bana. Hapa ni kunoma bana, itabidi tungangane. Au sio? Sasa mimi niko na maswali kadhaa ambayo ningependa kukuuliza kidogo kidogo. Labda unajua ungempata kijana ambaye kijana yupo sawa, maumbile yupo sawa, na mse yupo yule mbaba yani, sponsor au sio? Unampata pale yuko na gari, yuko na nyumba, na kijana ambaye ana gari, lakini kijana yuna mapenzi matamu, unajua kudekeza, ukisikia vibe zake ni tamu sana. Na mse yuko pale yuko na magari, lakini ma vibes haina kabisa. Na kijana ambaye yupo pale maneno akirusha maneno hivyo tu, unasikia umefika kwenye hali nyingine. Wewe mwenyewe utasaini kwa baba au utasaini kwenye kijana? Kitu ya kwanza, silly vibes. Sili, sitakula hizo vibes tamu. Sitavaa hizo vibes tamu. Sitaishi kwa hizo vibes tamu. Unaelewa? Mbabas. Babas. Mm. Unaenda naye? Siakwambia sili vibes. Sinywi, sivai, silali. Mbabas. Babas. Unamaanisha kuwa siku hizi wababas wanajua kutunza watoto wa kike kuliko vijana ama vipi? Kama huna, kama wewe mwenyewe huwezi jitunza, utanitunzaje? Si unajua kujitunza. Vijana kama sisi tunajituma kutafuta riziki, ndio angalau kisho tupate kitu ambacho tutawatunza. Lakini nyinyi hamtaki kusubiria, sisi wenyewe tutafute kitu ambacho tunatafuta baadaye tukualize. Nyinyi mmeamua kuimbilisha wababa wenye kwa magari, wenye kefali. Yaani tukiwapenda vitu ambavyo mnatuagiza. Na mbona ukipata na kijana ambaye unamdate unataka kumitisha vitu hata unaona haezi kufikia. Asipokupea basi wewe ndio unaamua kumtema. Mbona mnakuwa hivyo? Si nimekwambia kuna siyependa starehe. That is a keyword. Lakini si mtu analimitia mtu ambazo starehe ambazo anataka. Unajua uwezi kutaka starehe za magari, mimi mwenyewe sina gari, unaelewa? Sasa kama huna basi peanani nafasi wa baba. Vijana msikia ni kunoma. Utakuta basi utangoja wenye wanakuja nyuma yetu. Kuna kitu nimepata hapa bana, nimesikia
tuongoje tupate pesa. Wewe sasa kijana ambao unasunguka na hao ambao wafundi nao bana. Subiri ukue mbaba basi ndio upate mwanadada. Au sio bana? Ni kunoma bana. Yaani sasa mnataka kwa muasisi wenyewe tufike kwenye kilengo za kwa wababa ndio basi tuingie kwenye mapenzi ama tupata watoto wa kike. Si unafikiri tunaumia sana? Muwe serious. Mimi nadai nikuulize swali moja. Uliza. Usaikuwa single hata katika miezi hata kama miwili ama miezi mitatu usaikuwa kwenye single? Kama miezi kama tatu au na mtu. Ushaifika kiwango kama hiki? Nikisema hilo swali ni personal kiasi kuna shida. Ah, hebu sema wewe ni personal. Si ni personal. Sasa kidogo tu. Tuambie, tuambie ukweli. Unajua kitu nataka kujua, eh? Eh, nishaikuwa before nianze nijue ku date. Sina kwambia basi high school ilikuwa ile ya mchezo yake. Haya, hebu ni kuulize. Unaamini kama wewe mchichana kuna mchichana anaweza kukaa kama miezi miwili haja date hivi? Mimi naye. Amesema kuna anaweza kukaa miezi miwili kama jeti. Acha nikuibie siri. Mtoto wa kike haezi hata kaa wiki mbili bila kuwa kwenye mahusiano. Usiyaidanganye. Nikuulize. Usiyaidanganye. Tafakari hayo. Tuendelee na. Nikuulize. Wewe ndio mtoto wa kike ama mimi ndio mtoto wa kike? Wewe ndio mtoto wa kike lakini hiyo ni kitu nisashukunguza nikajua ukweli. Amwezi kukaa hivyo. Sasa vijana sisi sababu tumekuwa single bana tunaumia kuwa single bana kila siku. Unajua vitu ambavyo tunavitaka ndio baba tunavishana na wababa. Sasa nyinyi vijana maono ambayo mngetupa sisi wenyewe tuweze kufanya ili tuadhilishe ni nini? Sababu tumejaribu kutafuta kila kitu nyinyi wenyewe tuonyeshe upendo ambao tuko nao amtaki kusikiza. Sasa nyinyi wenyewe mnataka tufanye vipi? Utupe habari tuambie nyinyi fanyeni vivi hivi alafu ndio iko fresh. Itakuwaaje sasa? Sababu mimi nishachoka kuwa single. Na nao wataka nao wanataka wataka wababa wenye magari. Unataka vijana wafanye vipi? Waambie kwenye kamera pale uwape advice sababu nyinyi sasa mmeamua kutuacha bure ta hamna haja na sisi. Be focused. Ndio kitu cha kwanza. Tafuta hela. Mambo ya kwenda sijui mko club mnakunywa nini? Unakunywa huna chochote lakini uko club una sip, eh? Alafu tena nyinyi mmepotelea kwa bangi. Jamani bangi. Yaani mko msoto unajua bado huna na bado unatoa. Sasa ukitoa na huna utabaki na nini? Inabaki kuwa naomba. Sasa mkuwe serious, yani unajua tu unatafuta. Patadai kuteseka baadaye. Unasikia bana? Tujikaze kutafuta pesa vijana Mimi na swali la mwisho nipige nao kistole noma noma nikitoka. Sasa hivi tuseme upo kwenye njia umekutana na mbaba. Amekupenda. Ukampenda pia. Kijana pia naye ukampenda. Kijana rukurukwe kwa sawa. Tubiza kidogo kidogo ananunua. Mayai nini hapa tubiza ana afford kununua. Baba hata anakupeleka out Dubai, anakupeleka huko Marekani nini. Na ule mwanaume kijana mwenyewe. Ukiingia kwenye beli yupo sawa. Lakini baba tukifika kwenye kitanda, hamna kitu. Utasaidi wapi? Nimesema tena. Heri nililia paradiso kuliko jehanamu. Sex is very important more than sex. Pesa ni important more than sex. Umesikia bana. Anasaidi upande wa pesa. Huko sawa huko haitishi. Wewe mwanangu kijana unayenisikiza bana, tafuta pesa sababu usipotafuta pesa au kuwashika itakuwa noma sana bana. Nimepiga naye story kino manoma. Umesikia vipi wamesema bana? Vijana tutafute pesa yaani wababa wameamua kutupokonya mademu. Yaani mitaani huku twasulula bana. Hatuna fomu, hatuna kitu umeamua kutupokonya. Nyinyi wababa acha niwakanye bana. Kweni na hela pia sitwakuja bana. Nimefurahi sana kupiga nao interview. Nataka kuambia vipi vijana ndugu zako, brother zako ambao unakufuata tumalize interview bana. Nimwambia watie bidii. Alafu wasitumie sana. Wasitumie pesa sana yani usitoe sana kama huna. Ekeza mingi. Ekeza pesa mingi. Unasikia bana? Ekeza pesa mingi. Hebu nikuulize kuna demi shaideti akaniambia wewe utafoni kununua makeup. Kwani hii makeup yani inachukua pesa ngapi? Kama makeup najua madem sikizi mnapenda kununua sana makeup unasema tu afford. Kwani hii makeup ni ya pesa ngapi? Hii vijana waweza afford kununua? Sijui. Ah, tuambie tutobolee sili sababu unajua haina fixed price. Huwa ina differ. Lakini ambao unafikiria na pesa mingi, kijana anaweza afford ni gani? Kijana anaweza afford. Unajua nyinyi si tuwezi afford ni nikikwambia sina makeup utanipa excuses like hizo pesa nilikuwa nitumia mahali fulani sina pesa sina unaelewa so ndio maana mnaambia you can't afford si tu you can't afford unajua mbona kuna matumizi mengi ya pesa zenu unajua mbona tu afford sababu ni tunapanga future ya kesho so tuna install pesa kidogo aonge nisubiria tu install kwanza tu make maisha then tuendelee huko kwingine wa baba nitajipondoa baadaye eh najipondoa sasa hivi baadaye kweli ni kunoma bana leo nimepiga na story naye bana waitwaje
Karo. Nimepiga na Karo bana kutokea pale maeneo ya Meru bana. Hapa ni KMG Comedian au KMG TV bana. Remember to subscribe, share, like, a comment bana. Nitakuwa nakuletea news zote moto moto. Vijana lazima nipige nao story kinoma, nipige nao mtaani nijue mbona tuko single bana, mbona tunasindi kuumia bana. Lazima niwatafute tupige nao story kinoma noma bana. Subscribe hapo ili uendelee kupata video zangu moto moto bana. Nipo ndani sasa. Nimeshukuru sana bana. Remember to subscribe, share, like, and comment. Let us chill at the meet for the next video.